Mvua ilikuwa ikinyesha kwa nguvu katika jiji la Nairobi. Barabara zilikuwa zimejaa maji, taa za magari zikimulika matone ya mvua kama nyota zinazodondoka ardhini. Watu walikuwa wanakimbia huku na huku wakijifunika kwa makoti na miavuli, kila mmoja akijaribu kuikimbia baridi kali ya usiku huo. Lakini katikati ya barabara moja yenye giza karibu na kituo cha mabasi, kulikuwa na msichana aliyekaa chini karibu na ukingo wa barabara. Alikuwa amevaa gauni la zamani lililochanika, lililoloa kabisa kwa mvua. Nywele zake zilikuwa zimeloa na kushikamana usoni kama nyuzi za huzuni. Jina lake lilikuwa Lina. Hakuna aliyekuwa akijua kwamba miaka michache iliyopita Lina alikuwa msichana wa kawaida kabisa. Alikuwa akiishi katika kijiji kidogo karibu na mpaka wa magharibi mwa Kenya, akiwa na ndoto rahisi sana: kupata kazi mjini, kumsaidia mama yake na kuishi maisha bora kuliko yale ya umasikini waliokuwa wamezoea. Lakini ndoto zake zilivunjika haraka sana siku alipofika Nairobi kwa mara ya kwanza. Alihisi kama dunia nzima imefunguka mbele yake: majengo marefu, magari ya kifahari, watu waliovaliwa vizuri. Kila kitu kilionekana kama mwanzo wa maisha mapya. Hata hivyo, maisha hayakuwa kama alivyodhania. Alikutana na mwanamume mmoja aliyemwahidi kazi kwenye mgahawa mkubwa. Mwanamume huyo alionekana mpole na mwenye maneno matamu. Lina, akiwa mgeni mjini na asiyejua mtu yeyote, alimwamini. Usiku huo huo maisha yake yalibadilika. Mwanamume huyo alimwibia pesa zote alizokuwa nazo na kumfukuza kwenye nyumba aliyokuwa amempeleka. Lina alijikuta barabarani katikati ya jiji kubwa ambalo alikuwa na huruma. Siku zikapita, kazi haikupatikana, njaa ikaanza kumtawala. Wakati mwingine alikuwa akipata mkate kutoka kwa mtu mwenye huruma, lakini mara nyingi alilala akiwa hana kitu tumboni. Hatimaye alijikuta akifanya kitu ambacho hakuwahi kufikiria maishani mwake: kuomba. Kila siku alisimama pembeni ya barabara za Nairobi, akinyosha mkono kwa magari yaliyosimama kwenye foleni. Wengine walimpita bila hata kumtazama, wengine walimfokea, wengine walimrushia sarafu chache kama mtu anayetupa mabaki ya chakula kwa ndege. Lakini usiku ilikuwa tofauti. Mvua ilikuwa kali kuliko siku zote. Baridi ilipenya hadi mifupani mwake. Mikono yake ilitetemeka na macho yake yalikuwa mekundu kwa uchovu.
alikaa chini pembeni ya barabara, akijifunika kwa kipande cha nailoni alichokipata kwenye taka. Magari yalikuwa yakipita kwa kasi, maji yakimnyunyizia kila mara. Wakati fulani tumbo lake lilitoa sauti ya njaa. Linalifumba macho akajambia kimya kimya, kwa sauti iliyovunjika na uchovu, labda leo ndiyo siku yangu ya mwisho. Mvua iliendelea kunyesha, lakini ghafla taa kali za gari moja la kifahari zilisimama mbele yake. Gari hilo halikuwa kama yale aliyoyaona kila siku. Lilikuwa refu, jesi na lenye kung'aa hata chini ya mvua. Mlango wa gari ulifunguka pole pole, na kutoka ndani yake akashuka mwanamume mmoja mrefu mwenye koti la garara kubwa, viatu vinavyong'aa na macho makali iliyojaa utulivu wa mtu aliyezoea kuamuru dunia. Hakuna aliyekuwa akijua kwamba mwanamume huyo alikuwa bilionea mmoja maarufu katika jiji la Nairobi. Lakini kilichomfanya simame hapo usiku huo hakikuwa utajiri wake, bali kitu alichokiona choni mwa Lina, kitu ambacho kilimkumbusha hadithi ya maisha yake mwenyewe, hadithi ambayo hakuna mtu aliyewahi kuisikia.